Asante, tunaingia wimbo wa pili. Mama Malikia wake Kenzo, Bonnie Slow March. Tunaenda wimbo watatu Red Wine wake UB40 Vicky March.
kabisa aliye mbele pale anajulikana kama drum major Koplo Chao Kilindi ambaye anaweza kubigirisha kigongo safi kabisa kule mbele. Aya, asante wanaenda kwa wimbo wa nne hii ande juu wake Omidibu pamoja na wimbo wa dodo wake Ali Kiba ambao zote zitakuwa kwa mwendo wa kasi. Thank you.
unajulikana kama umetukuka na Zedekiah on the slow march kijumuisho pamoja na wimbo Nara Ekremo wake Travis Green. Thank you.
wimbo unaitwa Muzina wake Tabli Quick Match. Joshua Kado.